kuna nini tena jamani? Kuna nini mwanangu? Mwanangu, ongea sana. Ama kweli mwanangu, Mungu mkubwa. Mwanangu. Namshukuru Mungu mama. Yaani kweli Mungu mkubwa. Kwa Mungu mwanangu, inabidi kumshukuru Mungu kwa kweli. Jamani. Nashukuru mwanangu. Mungu mkubwa. Mwenye ni kare kwanza. Unakula kula mwanangu. Haya mama. Maenda mwanangu. Ukimaliza kula niite na maongezi na wewe. Maongezi na mimi? Ndiyo mwanangu na wewe. Niite huko kwa utakuja. Usihofu, ni maongezi ya kawaida tu. Mtoto kanifurahisha kweli huyu. Mama, mbona uongei? Nantisha. Natafuta pa kuanzia mwanangu. Mwanangu nimekuita ili leo nikuulize ukweli. Mwanangu, mimi sio mama yako mzazi. Wewe sio mama yangu mzazi? Mama, umechanganyikiwa ama vipi? Mbona sikuelewi? Usipanike mwanangu. Ni hadithi ndefu mwanangu. Kuna kitu kama hicho mama, haiwezekani. Mwanangu, mimi ni shangazi yako. Wewe ni mtoto wa kaka yangu. Toka ntoki. Mimi na baba yako tulizaliwa wawili tu. Baba yako alikuwa na girlfriend ambaye ni mama yako mzazi. Wakati huo baba yako alikuwa ndio kwanza ameanza kazi. Mama yako alipokuzaa wewe, ulivotimiza umri wa miezi 4 tu, alikwenda kukutupa kwa baba yako. Na yeye kutimkia tusipopajua. Ndio ikabidi nikuchukue mimi, nikulee mwanangu. Mshukuru Mungu umekua. Na sasa karibuni unajitegemea mwanangu. Kama nilivyokuambia awali mwanangu, baba yako alikufa ukiwa na umri wa miaka 2. Na mama je? Mwanangu, mama yako sijui alipo. Kwani tangu siku ile alokubwaga pale mlangoni, sijamtia machoni. Siwa salamu, wala barua, wala kukujulia hali mwanangu. Sempre.
Sembule, sembule, sembule. Salama. Ah, salama. Habari ya safari? Salama tu. Naomba kuuliza. Namuulizia Nauliza tu. Toa hela, toa hela. Anti, hapa ni kwamba tuko kibiashara zaidi. Sasa ukisema uulize tu bure, sisi riziki tutapata wapi? Ndio, tupo kibiashara zaidi. Chiba we, endelee bwana, cheza bwana. Nakumaliza. Nakumaliza. Ehe. Bela. Bela nimekuja jamani. Tumeiona. Ulikuwa unamuulizia nani mama? Namuulizia mama wangu mmoja anaitwa Esther Msanga. Esther. Esther Msanga. Esther Msanga. Labda watoto wake wanaitwa kina nani au labda mume wake anaitwa nani au mama nani yani? Kweli sifahamu lolote kuhusu yeye. Yaani ufahamu lolote? Yaani umesema mama yako halafu unasema humjui? Hii inashangaza. Anti, yaani wewe uone kama unamtafuta mtu ambaye humjui. Unaweza ukampata kweli? Nipende langu. Haya. Na turudishie maswali yetu sasa. Na majibu yote. Cheza, cheza. Amechanganyikiwa. Mmeiba hela za hapa huko? Cheza bwana hapa Chiba, acha vurugu. Cheza. Chiba. Mchezo mgumu. Sasa unamaliza hapa bwana, draft mwaka mzima nyewe tafikia mna tufanye draw, tufanye draw, mchezo mgumu. Mimi nilishasema nafunga wote. Hawezi kunifungia, tufanye draw. Tufanye draw. Malizeni bwana. Ndelule mchezo huu draw. Sikiza tufanye draw. Ndelule mchezo ni draw. Sikiliza Chiba, mchezo ni draw bwana, mchezo mgumu. Cheza. Nilishasema napiga wawili. Cheza. Nafunga. Hala. Sasa anti, hii picha yenyewe mbona ya zamani alafu? Nimeangalia picha. Mm.
Usi sio Kigalula. Gagula? Hem nipe kwanza. Gagula. Gagula yupo. Ngoja sasa anti. Tunataka upelekwe. Ah. Huyu Bigagula yule ambaye ni Kigaloni yule, hapa alikuwa bado kijana. Wewe una hata mapua yake. Ngoja, ngoja. Eti Kigaloni naye hapa alikuwa sister du. Nipe picha hii. Chapombe wewe. Du. Wewe umemjuaje? Maana mimi nimemwangalia wewe. Mimi nimeangalia mapua yake yale yale. Ah, sasa sikia, ngoja kwanza huyu Chapombe tunamjua. Huwa ndio mida yake ya kupita hapa. Sasa kama vipi subiria. Sasa kama sema ndio. Chiba. Ngoja nimpeleke anti. Sawa mpeleke. Lakini usisahau lazima kuongezee hela. Hela sio tatizo, tatizo ni mpate mama yangu. Na kusaidia. Acha tunasaliwa. Gorofa la ni Kigaloni. Ndimu wa heshima. Oya. Kigaloni. Bibi. Hey. Akashenda kwenye ulabu size. Big Kigaloni. Nani? Maeda. Mama, kwa nini uliniacha? Miaka yote nimekaa na shangazi nikijua yeye ndio mama yangu. Hadi aliponiambia kwamba kumbe yeye sio mama yangu. Nimechoshwa na hadithi zako za uongo na leo nimekuletea mzigo wako. Hizo nini lakini? Shika. Mbona matumizi yote naleta? Njoo ndani basi. Nimechoka. Hebu na wewe gari. Usifanye hivyo sasa. Sitaki, nimechoka. Tatizo nini lakini? Ah, shika, nimechoka. Mbona matumizi yote naleta? Nimechoka. Njoo basi. Shika mwana. Ah, sitaki. Fanya hivyo sasa. Shika bwana. Shika mwanao. Shika. Fanya hivyo sasa. Esa. Esa. Kwani mimi nashindwa kumlea bwana, nenda zako. Sasa si ushukuru umekuwa?
Je, ningekutupa jararani ukaliwa na siafu ungesemaje? Basi mama, mimi nimekusamehe kwa yote aliyopita. Moyo wangu umejaa furaha isiyo kifani kukuona. Najiona kama nipo totoni pia. Asante mwanangu. Humu kuna zawadi zako. Ya mambo mazuri niliyokuandalia. Nataka mama yangu aondokane na hii hali, uishi maisha mazuri. Yote ni mipango ya Mungu. Unaenda wapi? Oh, muda wangu umefika. Muda wa nini? Naenda kilabuni. Yaani siwezi kulala bila kunywa pombe. Ni lazima ninywe pombe. Mama, leo mwanao nimekuja siupumzike. Kwa kweli kwa hilo haliwezekani. Ni lazima ninywe pombe. Jamani vipi? Mundani leo hatuendi? Tunaenda. Nina mgeni. Huyo mgeni anatoka mbinguni anatoka. Hey. Karibu mama Seule. Hey, asante. Huyu ni mtoto wangu. Nyie simlidhani sina uzazi. Shoga, hujawahi hata siku moja kuniambia. Ndio nakwambia sasa. Haya, tuli shikamoo. Marhaba. Sikiza wapi? Za Dar es Salaam. Dar es Salaam. Karibu sana. Asante. Nisikie kama uko nyumbani. Asante. Tumechelewa. Twende. Mama, nunua basi mje kunywa hapa hapa. Pombe ya kunywa ya ndani mwanangu, hainogi. Pombe unywe na wenzio. Labda uniongezee hela kidogo nikavu. Leo ninywa. Nijidai mwanangu kaja. Kwa kweli leo lazima tujipongeze. Tunywe mpaka ujinga ututoke. Yes. Halo. Hey. Din. Basi mtamu utamalizia hapa. Tabaga simu ite. Basi yo. Aba rumi ya mwita wari. Tabaga. Tabaga. Pata, pata, mama Seule, pata, shoga yangu, pata! Halo! Mimi na tena! Kota hapa! Naweza nika kushikia mimi mwenye. Tustaniana, kona mnangu. Mwana njeza, unaweza kuteza nduwala we? Haa. Karabu, unaweza? Ata mdundiko. Unaweza? Hapa nangamua niona. Nangamue? Nangamua mwana. Haa. Nangamu. Haa. Nangamu. Haa. Nangamu. Wee. Woi. Allah. Haa. Ewele. Allah. Mwana umama kwa ni anahela. Haa. Anaogabia. Haa. Acha bwana kujimwagia moyo wako chakula kuliko pombe bwana. Sasa ndio mimi na timka zangu bwana, naungana na Chiba kule. Poa basi, mna noma. Poa poa. Sasa kwa hii Enungwa murundu moni ndege.
ugeni huo tena. Enungwa murundo mwani ndege wewe. Zawadi kwa mgeni hiyo. Safi. Na mbele ya mgeni wako kafike unadondoka tena. Utakuwa bingwa wa kulewa eh? Na kigaloni amekuibia wapi sijui leo. Eh, simoni nacho maana leo. bwana wewe, bwana wewe. Maneno yenu haya ni zimi kunywa pombe hata kidogo. Na pombe zako kwa sisi ndio burudani siku zote. Ah. Fisi. Hadi ufike yani ni saa moja asubuhi ndio limechomoka tena. Usiache pombe mama eh? Burudani yetu wewe. Yangira into mwaya kuburamba yangira into mwa yangira into mwa yangira into mwaya kuburamba yangira into mwa yangira into mwa yangira into mwaya kumuramba yangira into mwa yangira into mwaya kuburamba yangira into mwa yangira into mwa mama. Maisha gani haya? Unasemaje? Maisha gani haya mama? Mbona umelewa? Haya ndio maisha yangu na maisha yangu ndio haya. Ukitaka tugombane mimi na wewe uingilie maisha yangu. Haya ndio maisha yangu na haya ndio maisha yangu. Hakuna wa kututenganisha. Mama, kubali basi twende wote. Mimi kule nina nyumba kubwa, nina kazi nzuri. Sitashindwa kukutunza mama yangu. Mimi maisha ya Dar es Salaam siyawezi. Na nishasema Dar es Salaam huko siendi. Nenda rafiki yangu, bahati iliyoje wewe unaichezea. Watu tunalilia kwenda mjini, wewe unakataa. Eh? Ona mwanao ameamua kukutafuta mpaka amekuona. Si raha hiyo. Wazalamu amesema Kalagabaho na ubozi wako. Mama Seule, mama Seule. Maisha ya mjini unayajua? Hata kama. Nimeenda huko tangu Kigoli. Matokeo baba yake huyu kanidanganya na kunioa sinioe. Sitaki kukumbuka yaliyopita. Hebu tuongee mambo mengine. Mama, una jinsi ninavyokupenda. Nimefunga safari kuja kukutafuta kote huku. Twende mama uone ninapokaa, umuone na mjukuu wako. Nenda shoga yangu eh. Angalia mwana mwenyewe mmoja tu na hukutegemea kama utamuona. Eh? Nenda kakae siku mbili tatu utarudi. Sawa basi nitaenda. Wow. Sasa mambo si hayo. Nzuri tu. Pole na safari. Asante. Mwona bibi. Mwamkie. Kama bibi. Marahaba. Shikamoo. Marahaba. Tayarisha maji ya kuoga.
Hivyo Elias una mpango gani na mimi? Maana naona siku zinazidi kwenda tu huna hata dalili ya kuja kuniposa. Hivi wewe Elias una mpango gani na mimi? Muangalie kwanza. Unadhani kuwa na mimba ndio tukipata tiketi ya kuolewa? Basi wangeolewa wengi. Sasa nakwambia hivi, kakaangu akuoi ngo, labda niwe maiti nifukiwe hapa ndio atakuwa wewe. Ina maana wewe ndio unamzuia ndugu yako asinioe, si ndio? Ulikuwa ulijua hilo? Ndio mimi hapa ndo namkataza sikuoe. Unasemaje naye? Tumpatie nayo mambo, eh? Hebu acha uzuzu naye kaka yangu. Umweke kipeleto kama wewe umpeleke wapi? Peleto. Kipeleto. Ndio kipeleto. Mimi ndio utatuharibia uko wewe. Nakwambia hivi, hutaki mimi niolewe na kaka yako. Zaka. Wewe kibale na macho. Wewe na mtoto wa kike na wa kiume. Wewe. Hebu nenda zako huko wewe. Utatuharibia uko wetu. Mimi huyu imekukomaa, imekukomaa. Utafikiri unapandisha ndizi milimani. Hebu muangalie kwanza. Mwanamke utakuwa wewe. Ala. Na ore wako siku tukutane. Mama twende kaoge. Ina maana unisikii sio? Hivi bibi mbona unakuwa mkali hivyo? Ni kwa sababu nina hasira. Nina hasira mie. Ni basi ndio nitukaongee. Mama kakufanyia nini? Hebu toka huko. Hivi ni siku ya ngapi tangu nimekuja mnanipa tu soda, mara sijui chai, mara majuice. Nimekuwa mtoto mie sio? Nauliza. Ni siku ya ngapi sijanywa? Kila nikija misoda, michai. Sasa nasema hivi, nataka nirudi kwetu. Na mamako akija mwambie. Sawa bibi, nitamwambia. Naenda kumchukua mtoto. Dangadalia kangendere, huna heshima na watu wazima. Bibi, leo una roho mbaya. Sasa mtoto mdogo kama uko akufanyia nini? Na roho mbaya? Amka mdogo wangu, amka. Nini na roho mbaya? Nyamaza mdogo wangu. Basi. Wewe mtoto, kama una laana ya wazazi wako au kama umetumwa kwangu, elewa hapa unacheza na moto. Mimi hapa niko kwa mwanangu bwana.
Wala mimi kuja hapa sio kwamba nina dhiki yoyote. Mimi nina nyumba yangu bwana. Mimi kuja hapa ni kwa sababu mwanangu mwenyewe kanitafuta. Sasa iweje mnaninyanyasa? Kwani niliombwa kuletwa hapa? Sikanitafuta mwenyewe. Mimi nyanyasika kwenye nyumba ya mwanangu mie. Utafikiri sina nyumba. Ndani utasamehewa, lakini kitendo chochote kitakachofanya mama yangu ahuzunike sitakivumilia kamwe. Unanielewa mama? Mimi nasingizia mama, mimi nataka bibi aondoke. Basi mama, unajua watoto wetu siku hizi, samehe tu. Ya nini? Haya, nendeni mkalete soda. Dada na mama kanunua soda. Nani anywe soda? Nimechoka. Nasema nimechoka. Hivi mnaninywesha masoda kila siku, mimi nimekuwa mtoto? Si wewe umenikuta mimi nakunywa pombe? Au umenikuta? Nilikwambiaje siku ile? Nilikwambia pombe ni maisha yangu na maisha yangu ni pombe. Umenilazimisha kuja huku, mimi nilikuwa sitaki kuja kwa ajili ya mambo haya haya. Matokeo nimekuja mnaninywesha masoda. Mara sijui majuisi, machai kila siku. Sasa nasema hivi, nataka pombe sasa hivi. La, haiwezekani nirudishe uliko nitoa. Nirudishe. Nirudishe nakwambia. Lakini mama, nirudishe. Nendeni mkalete bia mbili. Mama,
sasa roho ya mzaa chema itasuzika. Hiyo soda mtakunywa eh? Asante. Mama. Amka mama, sitaki unakaa mnyonge mnyonge wakati mimi nipo hai. Ni wakati wako mama kufurahi. Umereta. Eh? Na haya ni maamini. Hizi ni bia mama. Pombe za kizungu. Toka lini mimi nikanywa mapombe ya kizungu? Miaka yote mimi nakunywa nazi. Leo hii unaniletea maabii. Kwanza pombe kikwetu huwa inywewi ndani. Pombe unywe na wenzie, vinginevyo mizimu inakasirika. Kweli hapo sasa hata mimi ninashindwa kukuelewa. Nikufanyie nini mama uridhike? Unifanyie nini? Nini sasa? Kwani nilikuomba uje kunichukua? Sijakuomba uje kunitafuta. Ulikuja mwenyewe. Unataka unifanyie nini sasa? Basi nirudishe uliko nitoa. Nirudishe. Nakwambia nirudishe tena sasa hivi. Hey, Mungu. Huyu mama mbona kama gunia la kinyesi? Nisiponishinda kwa uzito litanishinda kwa harufu. Toko kikoloba, toko kikoyemba. Toko kiko somba, wewe na aza, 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 aza. Nafezesha nini? Nilikwambia haya ndio maisha yangu na maisha yangu ndio hakuna wa kututenganisha. Acha ni furahi, acha ni furahi mimi. Ndio maisha yangu haya. Acha ni furahi, acha ni furahi mimi. Mama, bibi ametupa nguo chini. Ndio, acha ni furahi. Sasa unamfundisha nini mtoto? Siwezi kukaa kama mfungwa. Acha ni furahi mimi. Why, yeah,
Halo mama. Halo mama. Hali yako mama? Jambo za huko. Shikamoo. Marahaba mwanangu. Vipi bibi wa jambo? Ajambo, yuko hapa anacheza cheza tu. Sasa mama, nilikuwa naomba kesho uje mapema sana asubuhi. Hawala, hamna shida yote, wewe njoo tu kesho asubuhi. Nakuomba tafadhali. Sawa. Kwambia Clara anavodeka kwa bibi? Tamu. Kafurahi mwenyewe bibi. Malize wote huko. Eti eh? Mama umeamka? Ama kweli. Milima ikutani bali binadamu kukutana. Za siku nyingi. Mama. Kwa hiyo umenileta hapa ili kunikutanisha na mbaya wangu sio? Una maana gani hasa? Mbaya wako? Mimi mbaya wako? Tena nina malimbikizo ya hasira juu yako. Nimekukosea nini? Unajifanya umesahau eh? Basi nakwambia mlandizi usahau, lakini kama mtupa maganda hawezi kusahau. Usinisogelee, unanuka mataputapu. Ninanuka mataputapu? Na wewe unanuka nini? Maana nasikia harufu mbaya vile vile. Mwanamke bazazi wewe, huna haya kuja nyumbani kwa mwanangu. Nimekukosea nini? Mama, hebu kaa kwanza. Siwezi kukaa wakati nina hasira namna hii. Nina hasira ya kuua mtu. Wewe. Mimi nakwambia. Kabla ya zako kwa mtoto mimi nitakuuliza kwanza. Jivunia kulea hapa. Na nyie mmezidi vidomodomo humu ndani. Hey, halo! Ndiyo mtanitambua kwamba mimi ndiye bibi Esther. Kwani mmezaa nyie? Nimezaa mimi, sio kunichongea chongea midomo humu ndani. Tutaona vidomodomo vitakunjwa hivyo. Unaniangalie, niangalie. Hey, halo!
ni mama ama ni ibilisi? Mama gani lakini? Nilitarajia furaha na faraja. Lakini badala yake hamu yangu yote imenitumbukia nyongo. Oh, mwanangu. Nitakunyea kichwani nikumwagie razi. Uya ukome na hayo maneno. Haya maneno yanamtoka mtoto niliyemzaa mie au ni mfano wa mtoto? Mtoto anadiriki kunipromoshia maneno utafikia na Arisha. Huu ni uhamu, huu ni uhamu, sikubali. Nini? Si nimekwambia siondoke. Utaondoka. Siondoke. Huwezi kusababisha shangazi aliyeendelea mimi aondoke alafu wewe ukae. Siondoke sasa, siondoke. Siondoke. Mimi kwangu umefika mwisho. Mimi siondoki. Utaondoka. Utaondoka. Siondoki. Siondoki. Nimeshindwa. Siondoki na sababu huko ndani mimi kwangu umeishia hapa. Siondoki. Utaondoka. Nasema siondoki. Utaondoka. Utaondoka. Siondoki huko ndani. Siondoki. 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 Siondoki mimi. Kuna jambo nataka nikwambie. Kwa siku hizi tatu tuseme, yale maneno ambayo uliniambia kuhusu wokovu na kuhusu Bwana Yesu imekuwa ikijirudiarudia sana kwenye kichwa changu na imekuwa ikinichoma sana moyo. Nifanyeje sasa? Yaani kwa kweli Maeda, namshangaa sana Mungu. Umefikia sasa kuamua mwenyewe binafsi kwa kupenda kwamba unataka msaada. Ni jambo dogo tu. Lakini kabla sijakufikisha katika kile unachotakiwa kukifanya, nilikuwa naomba nisome maneno mafupi sana ya Mungu ili ujue kitu unachoenda kufanya kwa uamuzi wako ni jambo gani. Nitasoma maandiko mafupi katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo eneo lilolifikia, umeamini moyoni. Jambo tunaloliendea ni kukiri kwa kinywa ili upate wokovu. Ni jambo dogo tu. Unapiga magoti na kuongoza sala ya toba, tayari unampata Yesu. Kisha anakuombea maombi mafupi sana ya ushindi. Hilo tu. Hakuna zaidi. Nipo tayari. Naomba unifuatishe maneno haya mafupi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako. Mimi mdhambi. Mimi mwenye dhambi. Nioshe kwa damu yako. Nioshe kwa damu yako. Nisamehe makosa yangu yote. Nisamehe makosa yangu yote. Futa jina langu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakuamini Yesu. Nakuamini. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kuniokoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakubariki na kukutukuza. Nakushangaa sana Mungu kwa upendo wako mkuu kwa wanadamu. Asante kwa ajili ya ndugu yangu Maeda ambaye leo amekabidhi maisha yako kwako. Umemuosha kwa damu yako. Mungu, nakushukuru sana kwa ajili ya maisha mapya kwa ajili yake. Endelea kumlinda na kumtunza. Mfiche katika nguvu zako Bwana. Anapokuita Mungu msikie. Anapokulilia Bwana mtokee. Katika jina la Yesu Kristo namwachia na kwako. Endelea taratibu najisogeza mbele zako jinsi nilivyo. Napiga goti mbele zako Baba na inua mikono. Ninasalimu amri Bwana. Nipokee. Nitoe mzigo Bwana.
Hodi, hodi. Karibu. Hodi, mama. Karibu. Shikamoo. Shikaraba. Shikamoo. Maraba. Ame mama, tumemkuta Maida? Yupo. Yuko ndani? Yupo ndani. Suri, karibu. Asante sana. Marhaba, jambo mtoto mzuri. Karibu sana. Asante. Marhaba, jambo kwema. Karibuni jamani. Asante. Maeda, huyu ndio mchungaji wangu. Anaitwa Mchungaji Peter. Kama jinsi ambavyo ulikuwa umeumba nije pamoja naye, imempendeza Bwana leo tuko nyumbani mwako. Mchungaji, huyu ndio yule rafiki yangu Maeda ambaye nilikwambia habari zake. Asante sana. Nafurahi sana kukufahamu dada Maeda. Karibuni sana. Asante. Nadhani twende moja kwa moja nje aliko mama. Tukaanze maongezi. Karibu mchungaji. Asante sana. Karibu keti. Asante. Salome, kaa na wewe usikilize. Dada Maeda, Sofia ni mshirika wetu pale kanisani, ametueleza hali halisi ilivyo hapa nyumbani. Na sisi tumekuja kuleta neno la Mungu, tunajua kwamba Mungu hashindwi na neno lolote. Embu tuanze kuangalia kwanza neno la Mungu linasemaje katika kitabu kitakatifu, Biblia hii ambayo nilionayo hapa. Ukisoma kitabu cha Yohana, sura ya 3 na ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ili kila amwaminie apate wokovu. Sasa mama, neno la Mungu limekuja kwenu. Je, mko tayari tuombe? Ombeni. Bwana Yesu anaweza kukuponya na matatizo mbalimbali pamoja na matatizo ya kulewa. Kwa hiyo ninachoomba, kama mko tayari, tufunike macho yetu, tumuombe Mungu. Hebu naomba tufunike macho yetu kwa kumheshimu Mungu, tuombe. Mama, naomba tufunge macho. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako. Tizama, tumefika katika nyumba ya dada yetu na mama yetu mahali hapa. Mungu wa majeshi, tizama liko tatizo, wanahitaji ukombozi wako.
wanahitaji ukombozi. Nipeni pombe yangu. Mmekuja kuomba, mmekuja kunywa pombe. Mama, tunaomba utulivu. Iko wapi pombe yangu? Mama, tunakuelezea mama. Iko wapi pombe yangu? Mama, tunaomba utulivu tumalize. Mimi mmenikuta na pombe. Mmekuja kuomba, mmekuja kunywa pombe. Ngoja kwanza mama ndakuelezea. Ieleweki mpaka mniletee pombe yangu. Ina maana kachukua kilala. Ngoja mama. Au kachukua Salome. Nakuelewesha mama. Ngoja kwanza. Akieleweki Salome. Mama. Mama. Akieleweki mama. Ninatafuta mlango wa kutokea siuoni. Zigo umelemea moyo. Nami ninatafuta mpenyo. Zigo umelemea moyo. Oh oh. Nami ninatafuta mpenyo. Umetumwa? Sijatumwa bali nakuuliza. Umesha kucheka hata siku moja? Sioni la kunichekesha. Waje mimi kifo nenda motoni. Niende motoni? Nani amekwambia kuna moto?
mchungaji ametufundisha kanisani kuwa watu wote wanaolewa, wanatukana na ambao wanapigana wote wakifa wanaenda motoni. Mdu utaungua wewe hadi utakoma. Toka hapa, toka hapa. Ndiyo. Najua kuwa unaniona mimi mrevi na unanidharau, si ndiyo? Nalinga. Niko kwa mwanangu. Kuzaa bwana. Epo. Kama unaona na kukera, si uondoke. Rudia tena. Huyu mtoto ananijua kweli? Wewe mtoto, nataka nikufundisha adabu. Utamenye latina anye urekiwe sara robo fungi kwa kunyengenya. Ifu ya mama tangu ingeo mundani mbona nyumba imekuwa kama inajinamizi. Ifu ukoje ya niyeli hata kuzaliwa na nguruwe kuliko na limama kama hili. Sijia ife koje hili. We, deo na kumwa kidomo chako hili. Kuna muita nani libuwe. Kuna muambia nani libibi. Wacha. Leo na kuonyesha adabu, leo na hivi nini mtoto wako hayupo, lazima nikufundishe adabu. Watch.
Shangazi. Shangazi. Mwenye mpo. Kosa langu nini? Mimi nilifanya vibaya kukujulisha kwamba mimi si mama yako? Au kukulea baada ulivyotupwa na mama yako? Niambie ukweli, kosa langu nini hasa? Wow! Nasikia kuna mgeni. Dada Meda. Karibu. Ninaota au nimechanganyikiwa? Kwa nini mlifanyia unyama ule wewe na mama yako? Maeda, wewe niliokulea kama kinda hadi ukafikia mafanikio ulionayo, leo wakwenda kunipambanisha mimi na mama yako? Kwanza kitendo cha kumtafuta mama yako ni kwamba kuridhika na malezi yangu? Mama aliyekutupa ukiwa kinda, mama hakukusamini wakati ulipokuwa ukimhitaji. Leo hii unakwenda kumtafuta tena bila hata kuniambia. Ama kweli, Fadhila mfadhili, mbuzi utakunywa mchuzi, lakini binadamu atakuuzi. Hili shangazi, mimi sikuwa na nia yoyote mbaya, na wala kwenda kumtafuta mama haimaanishi kwamba sikuridhika na malezi yako. Ni kwa nini kulikwenda kumtafuta kama sikutoridhishwa na malezi yangu? Mbaya zaidi, unampata mama yako unamwita kutuya kutupambanisha. Ama kweli, tenda wema wende zako. Mama, naomba niingilie kati. Dada Maeda hana kosa lolote. Ulipomwambia wewe ulikuwa ni mlezi tu, na si wewe uliyemzaa. Ikabidi dada Maeda aende akamtafute mama yake. Tena nakumbuka wewe ndiye uliyempa Maeda picha ya mamake na ukamweleza mahali alipo. Sasa ulitaka iweje na afanyeje? Sasa mbona alitupambanisha? Hakuwaita kuwapambanisha, ila nyinyi mna ugomvi wenu wa miaka nenda rudi, ila Maeda mmemfanya ni mbuzi wa kafara. Ndio ninachokiona. Nisamehe mwanangu, lakini mimi sintofika kwako mpaka mama yako atakapoondoka. Sawa, nimekuelewa. Ila mama, mnanifanya nitamani sana kwenda kumuona huyo mama. We aeni uishi msitu wa fisi kuliko kuishi na mama yake huyu. Lakini likizo yangu imebaki ndogo sana, nataka nikaimalizie huko. Kajionee mwenyewe kwa shule yangu. Uende. Karibu mwanangu. Oh, karibu sana. Thank you.
mbona kimya? Hamna watu? Ulitaka kuwe na makelele? Namaanisha watu wengine wako wapi? Usiniulize habari za watu wengine. Mimi najua habari zangu tu. Clara! Salome! Clara! Hodi jirani. Jamani mwanangu. Jamani Clara wewe, amekuwa mkubwa. Amekuwa. Karibu jirani. Asante mwenzangu Sky, mwanao huyu hapo. Mchana mimi nilikuwa nimekaa kule kibarazani mwenzangu nikasikia kelele. Kelele, kelele, kikili kikili kikili. Nimefika hapa nikakuta bibi huyu hapa anagombana na msichana wako. Vurugu bibi kakuidwa, kakuidwa ile kukuidwa. Huyu afurukuti. Nani afurukuti? We bibi, si nimekuta hapa nusu toleo nikakuokoa mie. We mwanamke, acha uongo. Kale katoto sinusu nikatoa roho mie. Mama, acha basi niendelee kusikiliza. Hebu malizie. Basi mimi nikakuta huyu bibi kawekwa chini. Basi mimi ndo nikawamulia na yule msichana wako nadhani akawa amekasirika akachukua begi huyo akaondoka. Nilichofanya mimi nikamchukua mtoto kwa sababu alikuwa analia nikamwambia niondoke naye. Nashukuru sana. Haya mimi naenda. Karibu jirani. Asante sana. Haya, lakini nyumba hii kwa kweli imezidi kelele. Ugomvi ni humu ndani, kulia ni humu, vurugu mara sauti za kugombana. Tajirekebisha jirani, tusamehe. Hatukai tukapumzika na ume zetu vibarazani. Waheri. Huyu nani? Huyu mtoto wa shangazi yangu. Shangazi upi? Wifi yako alinilea. Waje mimi kipo ndenda motoni. Nitaenda motoni. Nani ataenda motoni? Unaongea na mimi? Asante. Kaa vizuri na mama. Si unajua tena? Dada. Mimi sinaelewa. Tutaelewana? Salamu ya kazi gani? Mimi ni msalimie mtoto wa mbaya wangu ili iweje. Hivi, kwanza kilicho kuleta humu ndani ni nini? Mama yako alimkataza kakaka asiniwe kwa sababu anazijua mwenyewe. Nimezaa mtoto wangu wote mnakuja kurundikana humu. Hivi, mnaitaka roho yangu au? Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza? Najua mama yako amekutuma uje uniwekee sumu ili nife. Si ndio? Maana nashindwa kuelewa. Mama yako nimemfukuza. Wewe umekuja tena humu humu. Unachotaka nyumbani kwa mwanangu nini? Tangi umefika unanitafuta. Tangi umefika na kuona unanitafutia visababu. Lakini nakwambia hii nyumba hii utaiona dogo. Mkubwa
hawatishiu nyau wewe. Unanitisha nyumbani kwa mwanangu? Unatamba kama nani? Mimi nipo kwa mwanangu, natamba nitakavyo. Nina uwezo wa kukuondoa muda wao wote ni ya mwao. We! Subutu! Nitaka kukaa siku hizi? Tatu. Sasa nakwambia, nitahakikisha humu ndani nimekung'oa. Unanijua hunijui? Hivi nadhani unaweza kunitisha na huo unene wako wa chipsi? Mimi nakuona mboga tu. Hebu elewa kwamba hapo nacheza na chuma cha reli. Wimirwawe. Nungo ile marema. Unanitukana kikwenu sio? Temwi, hata Kiingereza utasikia. Sasa tutaona humu ndani. Aha. Umezoea sana kufukuza wasichana wa kazi humu ndani. Tena nasikia unajisifia eti. Nye. Mimi nimezaa. Kwa taarifa yako kama kuzaa ni sifa. Basi nikwambie hata panya wanazaa. Kwa nita kushanga? Nitolee kauli ulizokaririshwa na mama yako kuzaa kitu gani? Ulizaa wakati ndio ulimtupa. Kama mama yako asingemsomesha, ungempata wapi wewe? Unajishebedua, unajisifia sifia, mara wao nimezaa, mara wao nimezaa. Temu hii utajichora kwapo. Kwani watu wote waliozaliwa duniani wamelelewa na mama zao? Niondolee upumbavu wako hapa. He! Mdomo huo bibi. Mdomo huo. Mdomo ulipoza kichwa nakwambia. Ah. Ujalijua. Nimekuita kukujulisha kuwa bodi ya kampuni yetu ilikaa wiki iliyopita kujadili mambo mbalimbali, ikiwemo utendaji wa wafanyakazi katika kampuni yetu. Kwa kuzingatia ripoti na tathmini ya utendaji wa wafanyakazi, imeonyesha utendaji wako umeshuka sana, hasa katika kipindi hiki cha miezi ya hivi karibuni. Na pia umeitia kampuni hasara katika kitengo cha mahesabu. Wafanya kazi wenzako wanalalamika umebadilika kitabia. Huna ushirikiano na wafanya kazi wenzio. Imefikia hatua hata wafanya kazi wenzio wanakuogopa. Tumepata ripoti mara zingine unaingia ofisini na kujifungia na kulia siku nzima. Mara unakuja umenuna, hutaki kuongea hata na mtu. Yaani ni vitabia vya ajabu ajabu tu. Kampuni haiwezi vumilia vitendo kama hivi, na bodi imeamua kukusimamisha kazi kuanzia sasa. Bosi. Bosi. Naomba mnihurumie. Na matatizo ya kifamilia. Na matatizo ya kifamilia bosi. Nitajirekebisha. Naahidi nitarekebisha. Na kwa barua hii, unatakiwa ukabidhi gari za ofisi na mali zote za ofisi mara moja.
vyombo vyako hapa. Unaenda wapi? Toa vyombo vyako. Huyu mtoto amezaliwa na binadamu au nyani? Jamani. Nimekuachia wewe. Ebo. Hivi kwani una wazazi? Nina wazazi. Lakini sio design hiyo. Wewe hustahili kuheshimiwa hata kidogo. Ndio utoe sahani yako hapo. Doa sahani yako. Vinginevyo hapa kariki nakwambia. Hey. Oh. Huyu sio binadamu jamani. Ni jini. Jamani. Kama mimi jini, wewe ni kibwengo. Na temu hii utajuta kunifahamu. Sasa nataka nikufundisha adabu. Naona unataka kunizoea. Niko nisubiria sana kauli yako. Maana nilisikia habari za kutangia niko kweli bae. Wewe ulimnyanyasa sana mamangu. Na ukazani na mimi utanyanyasa hivyo hivyo. Kwa hiyo umetumwa na mama yako. Ndiyo. Basi nimekuja mahususi kwa ajili ya kudiscipline. Basi kwa taarifa yako hamniwezi kwa lolote. Kwa sababu ulimpiga mamangu. Leo hii nataka nimlipizie kisasi. Afu utaisoma namba. Nitakunyuka hadi utalisahau jina lako. Wewe utanipiga mimi wewe? Wewe utanipiga roho roho ndani ukayandu mire. Mamangu jamani. Kwa hiyo mimi nasema uongo. Mimi ni chizi sio? Mimi nakushauri. Tumtafute daktari aweze kumhudumia mama. Kwa sababu mama ameshaathirika na pombe. Matokeo yake sasa haya mambo haya mama. Matokeo yake sasa Kifa tenda motoni. Ah. Nani aende motoni? Mimi niende motoni? Dada. Sinona.
Mimi na yani huyu lazima tumwaishe hospitali. Kwa sababu vinginevyo pombe mumuasiri sana na hisi imeingia kwenye mishipa. Kwa hiyo naamini maneno ya ndugu yako sio? Ninyanyasika nyumbani kwa mwanangu jamani. Ah, tena mtoto wa mbaya wangu mwenyewe ndiye aje kuninyanyasa tena. Uchungu nipate mimi wengi tatu wengine waje kuninyanyasa mimi. Kifo ndenda motoni. Nimempata wangu Shenandi. Kulugo stagi bana, mimi sinitiki. Bana, dada bali bana. Nimempata wangu Shenandi. Wewe sani yako ya ucha. Mbafu. Nimempata wangu Shenandi. Shenandi. Mimi, nimekuwa... Oh, utakatika Center Board. Saudi yako. Ikibalua iki mimi. Kigumu. Usipangalia taribu na mazingira. Wawa, fagilia. Mimi ndiye BBS ta original. Sasa ya sabu sitale. Sinani. Shenandi. Kila mtu binafasi kutembea. Binafasi. Oh, sasa, hiyo, biashara gani? Twenzetu. Sasa, hivi kuna changanya makongola bila mpangilio. Nimempata wangu Shenandi. Aye, mpaka hapo mmejipata mwenyewe. Mpaka hapo mmejipata mwenyewe. Shenandi. Aye. Usipoangalia na kupenda matumiko. Aye, Shenandi. Nashangani. Tulati. Kamwamkie babu. Kama babu. Maraba, maraba. Maraba mama. Jambo. Ni kupiga tego la kesho. Sasa. Shenandi. Bibi kanya na babu. Nani? Bibi kanya na babu. Babu? Babu. Unasemaje?
Nasikia huko chumbani kwetu tumeingiza mwanaume. Mimi ni mwanamke. Cha ajabu kipi mimi kuwa na mwanaume humu ndani? Maswali ya hena hata hapa. Na unauliza wewe kama nani? Sasa leo nataka ujue mimi nani. Tumunya na nishauti nzito. Ni mwangu ajabu. Unaleta mfurugo huko kwani wewe? Toka nje. Toka nje mwenyewe. Aha. Hatuna sindana. Na hujanijua. Iweje uje kuniambia starehe sababu watu tumepumzika. Sasa nakwambia toka. Na kutualika, iwezi niharibia starehe. Watu tumepumzika bwana. Nisema toka nje. Utatoka nakwambia. Toka nje mwenye. Na kwambia utatoka. Iweje wewe uje hapa kuniharibia starehe yangu. Unacheza na mimi. Tunashindana. Ndio tunashindana. Toka. Sasa. Toka kule. Toka nje nisikize adabu. Wewe msichana. Toka nje nisikize adabu. Una shetani ni? Aone mimi nani? Ina maana mimi sina haki yoyote humu ndani. Ha? Toka nenda ha wewe nitaka mbona nitaka eh unanitaka eh aha unanitaka nakutaka mimi na nakuchwa hadi unanitaka nakutaka mimi toka kama nataka ndo mama umu namke tufa ai ai aha wewe toka Ya nimekugia tu hayo ya miguu ni vwangu. Na miguu yako hiyo. Yaani kweli si aibu sana hivi. Mama, sawa. Tutaonana. Yaani mimi kunifanya namna hii nitapitaje kwa watu? Wewe mwe huni. Eh. Tena nakwambia tutaonana. Unajifanya kutaruka hapa. Mimi nitakukomesha. Eh, mpaka utashika adabu kwamba kuchokosha wanaume mwiko. Muone. Hizi nywele uzioshi yani pasavyo. Yaani wewe unachojua ni ukifumua nywele hizi unasuka zingine. Ukifumua hili unasuka hili. Nywele zenyewe azioshi. Usitaacha kuwa na mamba. Dada hii itakuwa tu ni allergy ya ngozi kwa sababu haiwezekani. Maana kejana nimeosha. Yeah, yeah, yeah.
Jioni ya leo nataka kuzungumza juu ya uweza na nguvu iliyopo katika Injili. Uweza na nguvu iliyopo katika Injili. Wanadamu ni watu wa ajabu. Ni watu wa ajabu kwa sababu wakati mwingine huyaonea aibu mambo ya maana na kuyaenzi au kuyatukuza mambo yasiyo na maana. Huwezi kuamini kuna watu wengine hufikia mahali pa kuwaonea aibu wazazi wao. Na ndio maana tunayohubiri injili jioni ya leo. Kama upo hapa katikati yetu, umekata tamaa, umevunjika moyo kwa jambo lolote lile, umejaribu kadiri ya uwezo wako, jioni ya leo ninayo habari njema ya kwamba injili tunayohubiri ni uweza. Injili tunayohubiri ni nguvu. Injili tunayohubiri ina mamlaka. Inaweza ikabadilisha maisha yako inside out, kutoka ndani ikakubadilisha hata nje. Unajua dhambi zikisamehewa na kila kitu kinakaa sawa sawa. Maana tutaona ya kwamba matatizo mengi ruti yake, sababu yake ya msingi ni dhambi. Na ndio maana mahali pengine Yesu alipoangalia wagonjwa, akawaangalia kwa ndani, hakushughulika na ugonjwa kwanza, akamwambia mwanangu, dhambi zako umesamehewa. Akashughulika na tatizo kwamba dhambi imemfikisha hapa alipo. Ulevi umekufikisha hapo ulipo. Unajua unapoangalia wanadamu hawana uwezo wa kubadilisha maisha yako, lakini huyu Yesu ninayezungumza habari zake ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kama umechoka na aina ya maisha unayoishi, jioni ya leo yuko shujaa anayeweza kubadilisha maisha yako mama, anayeweza kubadilisha maisha yako baba, anayeweza kubadilisha maisha yako kijana. Funika macho yako, tafakari maisha yako, tafakari njia zako. Bwana, mimi naja kwako taratibu, najisongeza mbele zako kama nilivyo, napiga goti mbele zako baba, nainua mikono ninasalimu amri, Bwana nipokee. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina. Karibu sana mchungaji. Asante sana, nimefurahi sana kukuta dada Maeda. Nashukuru, karibu ndani. Hapa hapa panatosha. Basi wacha nikushukuru hivi. Nashukuru sana. Sulai huyu. Karibu sana. Asante, nashukuru sana. Asante. Rafiki yangu tu apatikana. Pole sana na matatizo ya kazini. Asante. Nimekuja kukuona pia kukutia moyo na matatizo ya kazini, na vile vile hujaonekana muda mrefu sana kanisani. Unaendeleaje? Sema kweli mchungaji, mimi sioni faida ya kuja kanisani. Eh? Mimi kanisani kwa sasa basi. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mlivyoniambia mwanzo, mliniambia kwamba nitakapompata huyu Yesu, basi matatizo yangu yote yataisha. Na
lakini mimi sioni kama leo limetokea. Badala yake toka mimi nimempokea huyu Yesu, baba la ndo amezidi kuongezeka. Mama ndo pombe amezidisha, matatizo mundani yamezidi, mpaka imefikia hata mimi nimefukuzwa kazi. Msaada wa huyu Yesu uko wapi? Maeda, gharama za utaua Maeda ni kubwa. Watu wote walioamua kuishi maisha ya utaua katika Kristo Yesu wataudhiwa. Shetani hajisumbui na walio wake, bali atajisumbua na walio kinyume naye. Tukubaliane tu kweli mchungaji kwamba katika hili Yesu ameshindwa. Maeda, Yesu hashindwi na hajawahi shindwa. Ungevumilia, ungeendelea kusubiri, ungeuona mkono wa Bwana. Maana yeye hawai wala achelewi, bali hufanya mambo kwa wakati na majira sahihi. Pale akili zetu zinapoishia Maeda, Bwana Yesu ndipo anapoanza kufanya mambo. Huu si wakati wa kumwaga machozi, ni wakati wa vita. Ni wakati wa kuzivaa silaha zote za Mungu na kumpinga ibilisi. Maana vita vyetu si katika damu na nyama, Maeda, ni katika ulimwengu wa roho, tukipambana na majeshi ya mapepo wabaya. Ni lazima tuvae silaha zote za Mungu. Viunoni mwetu tuvae mshipi wa kweli. Kifuani mwetu tuvae dirii ya haki. Alafu mikononi mwetu tushike ngao ya imani. Na vile vile ni lazima tuvae chepeo ya wokovu. Tuvae chepeo ya wokovu kwa sababu ibilisi hupenda kupiga kichwa, kuharibu fahamu zetu. Na silaha ya mashambulizi ni lazima iwe ni upanga wa roho ambalo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni la muhimu sana. Na zaidi ya hapo, ni lazima tufunge na kuomba, tuwe waombaji. Hiyo ndio silaha ya kumwangamiza kabisa shetani. Kwa sababu ndipo tunapopata nguvu za kumshinda shetani. Mchungaji, ina maana nishinde njaa? Bwana atakutia nguvu. Haleluya. Amen. Mungu ni mwema. Yamekuwa hayo. Karibu mama, karibu kiti. Asante. Katu mchungaji. Asante sana. Katu. Habari za leo? Nzuri sana mama. Za saizi. Habari za saizi? Yamekuwa hayo. Eh, hey, ulokole umevaviwa temu hii. Na Biblia tena. Ndugu zangu, mimi ninalo jambo nataka kuambia. Mama, siazi mabala yako, tuna maongezi mengine hapa samahani. Hapana, ni jambo zuri tu kwa kweli. Nilikuwa ninaenda zangu kwenye pombe. Nikaendelea mara nikakuta kuna mkutano wa injili. Kwa kweli ikabidi na mimi nisogee niweze kusikiliza yale yanayoongelewa pale. Kwa kweli nilivyokaa nikasikiliza, nikaona naona yale yanayoongelewa yananichoma moyo, kila kiongea yananichoma moyo. Jamani, hapo ndipo nimeona kwamba kwa kweli jamani, kumbe nimeachezea maisha yangu. Maneno aliyokuwa naongea mchungaji jamani yamenikata moyo mimi. Ndipo nilipogundua jamani, kweli mimi ni mkosaji. Nimemsababishia mwanangu matatizo makubwa sana katika maisha yake. Mwanangu, naomba unisamehe. Nisamehe mwanangu, nimekusababishia matatizo makubwa sana katika maisha yako. Jamani, nisameheni. Mchungaji, naomba msamaha jamani. Nakutie nguvu mama. Amina. Amina. Jamani, nisamehe jamani. Oh, nimegundua maisha yangu jamani. Mchungaji ameongea mengi, kumbe kweli ni mkosaji mie jamani. Basi mama. Kweli Mungu ni mwema. Meda, sikukwambia kwamba Mungu ni mwema? Kwamba Bwana yuko kazini? Umeona sasa? Kweli nimeamini Mungu alikuwa kazini. Amen. Nika Mungu ni mwema. Kwa ustaarabu, lazima nimpigie mama simu nimwambie ifi yako kaokoka. Atacheka.
Bado wewe Sekela unasubiri nini? Saa ya wokovu ni sasa, siku ya wokovu ni leo. Labda Yesu agonge kengele ndugu yangu. Sikia mchungaji. Umlionyee huu. Naanza kuokoka. Kwani matatizo gani? Nitakuwa na chekesho walionuna baba. Kwa kweli. Anyway, labda nitafikiria fikiria. Lakini kwa kweli yani anyway labda siku ikifika naweza nikaamua. Lakini sio today. Yaani kweli inabidi niende nikamuone wifi nikamsalimie kwanza na kumuomba msamaha. Haleluya. Bwana ametenda makuu. Bwana ametenda mambo ya ajabu. Jamani. Mbwa mzee akubali mafunzo. Nakupa miezi 6 tu. Msero utakuwa down. Unalipiga tungi kama kawa. Najua huta. Hilo gari ni lako mwachie nani? Najua hutoamini. Lakini mimi ninachoamini nimesamehewa na nimetakasika. Sitorudi nyuma. Haleluya. Mungu mkuu kweli ametenda mambo ya ajabu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Lakini mwenyewe hawampendi.
amemaliza kazi, ameonekana kwangu wewe.